بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بعد kufungwa kwa misikiti tumeona katika adhana zinazoadhiniwa kuna ziada ambayo kama yongezeka, na asli ya ziada kama hii imethubutu kwa mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi sallam akiwa safarini na akiwa mjini. Wakati akiwa mjini kukiadhiniwa kwa kuna mvua, watu hawawezi kukusanyika msikitini, ardhi tope, wakaambiwa watu sallu fi buyutikum. Katika safari vile vile ikatokea wakaambiwa masahaba ala sallu fi rihalikum. Kwa hivyo kwanza swali la kwanza takalozungumzia ni lafzi ipi? Je, ni sallu fi buyutikum? Je, ni ala sallu fi rihalikum? Je, ni sallu fi rihalikum? Maneno yote watu wasema hivi, wengine wasema hivi. Ni lafzi gani iliyothubutu kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Jambo la pili, hii ziada iliongezeka. Je, tuisema mwisho wa adhana ama katikati within ile adhana yenyewe? Jambo la tatu ambalo tutazungumzia, hii ziada yule mwenye kuadhina anapoitamka, je, aitamka mara moja au mara mbili, ataitamka mara ngapi? Jambo la nne, sisi wenye kusikia jambo kama hili, tunapoitikia mwadhini, tukisikia neno hili kama ni sallu fi buyutikum ama sallu fi rihalikum, wewe mwenye kusikia utaitikia nini? Kwa hivyo mambo haya manne ndio tutazungumzia katika video hii fupi inshallah ta'ala. La kwanza, ile swiga iliyothubutu ama wording iliyothubutu kutoka kwa hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam ni sampuli tano ambazo zote ni katika sunna. Ya kwanza imethubutu kwa alisema mwenye kuadhini sallu fi buyutikum, swalini majumbani mwenu, na hii kwenye Bukhari, iko kwenye Muslim. Ya pili imethubutu katika Bukhari peke yake wakisema sallu fi rihalikum, badala ya buyutikum asema sallu fi rihalikum. Na rihal ni jam'a ya rahl, yani ni wingi wa rahl. Rahl ni kipando, ama rahl pia hutumika kusema mtu anapokwenda safarini akiteremsha ile vipando vyake, kama ni ngamia mpanda akamteremsha ile mizigo yake akaweka mahali akawa hapa apumzika, pale panaitwa mapumziko yake, materemko yake katika safari unaitwa rahl, ama zikiwa nyingi unaitwa rihal. Kwa hivyo unaposema sallu fi rihali, kwa maana kila mtu aswali pale alipo, kwa sababu kufika msikitini pengine kuna udhuru wa kisheria, kama ni mvua nyingi ama kama kuna tope nyingi ama kuna baridi kali, huwezi kufika msikitini, ambapo kila mmoja aswali pale alipo. Kwa hivyo sallu fi buyutikum imethubutu katika Bukhari na Muslim. Ya pili, sallu fi rihalikum imethubutu katika Sahih Bukhari. Ya tatu, as-salatu fi rihal imethubutu pia katika Bukhari. Ya nne, kisema ala sallu fi rihal, mwanzo mwangazeka ala, ala sallu fi rihal pia imethubutu katika Bukhari. Ya mwisho ambao kama imethubutu katika Muslim ni ala sallu fi rihalikum. Kwa hivyo zote hizi tano, ukisema sallu fi buyutikum ni sawa, ukisema ala sallu fi rihalikum ni sawa, ukisema as-salatu fi rihal ni sawa, ukisema ala sallu fi rihal ni sawa. Almuhimu wewe usigeuze ukasema salli fi buyutikum ukaifanya ni mmoja, ama ukaifanya ni mwanamke salli ukaitia naye. Almuhimu utamke vile ambapo kama zimethubutu, sallu fi buyutikum ama sallu fi rihal ama sallu fi rihalikum ama as-salatu fi rihal. Hizo ndo zilithubutu kwa mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na kwa sasa vile wingi yategemea watu walioko makazini, ikiwa msikiti uko katikati ya CBD, watu wote wako makazini, waweza kusema sallu fi rihalikum kwa sababu pale kazini kwake ndio sehemu yake iliposhukia. Ikiwa uko mahali ni msikiti uko ndani ya mtaa, kila mtu kwa nyumbani kwake, waweza kusema sallu fi buyutikum. Swali la kwanza ni hili. La pili, hii ziada yaongezewa mwisho wa adhana ama katikati, imekuja vile vile, imekuja katika hadithi ambapo kwamba ziada imeongezeka katikati ya adhan, yani baada ya hayya ala salah na hayya al-falah, na imekuja katika hadithi nyingine ambapo kwamba imethubutu kuwa ile ziada imekuwa mwisho, shamaliza Allahu akbar la ilaha illa Allah, baada yake kusema sallu fi buyutikum ama ala sallu fi rihalikum. Zote mbili ziko, lakini Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala asema yeye apendekeza ile ziada iwe mwisho wa adhana, kwa sababu ile mfumo wa adhana wa kawaida usibadilike. Ili tutunge ile mfumo wa adhana kawaida, ile format yake kawaida ambapo kwamba hakuna ziada, ibaki vile vile, kisha mwisho ndo uongeze useme ala sallu fi rihalikum ama as-salatu fi rihal ama sallu fi buyutikum. Tusiharibu kaingiza ile ziada katikati. Japokuwa yafaa yote imethubutu, lakini yeye amependekeza Imam An-Nawawi kuwa ziada iwe mwisho wa adhana. Jambo la tatu, hii ziada yule mwenye kuadhini aitaitamka mara ngapi? Mara moja au mara mbili?
amesema ulama ataitamka mara mbili, atasema ala sallu fi rihal, ama kama atasema ala sallu fi rihalikum, ala sallu fi rihalikum mara mbili, ama kama atasema sallu fi buyutikum, sallu fi buyutikum, atasema mara mbili. Jambo la nne, mimi na wewe wenye kuitikia, kwa sababu tumeambiwa kuwa wenye kuitikia mwadhini fadhila ni kubwa sana. Sisi tunapoitikia, ukifika ashamaliza la ilaha illa Allah, akisema sallu fi buyutikum, utasema la haula wala quwwata illa billah. Akisema tena sallu fi buyutikum, utasema la haula wala quwwata illa billah al-azim. Vile vile kama vile unapoitikia ile hayya ala salah, utasema la haula wala quwwata illa billah al-azim, na hivi vile vile utasema la haula wala quwwata mpaka mwisho wake, mara mbili mara mbili. Wako wengine wanaofanya kwa badili ya kusema zile hayya ala salah na hayya ala falah, wao huziwata zile kabisa, wakaleta ile ala sallu fi rihalikum wa sallu fi buyutikum. Hiyo haipendekezi, na katika madhhabu ya Shafi'i, yani Ibn Hajar na Imam Ramli, wale ulama wanaotegemewa katika madhhabu ya Imam Shafi, wamesema ni lazima usome hayya ala salah kwa wakati wake, sehemu yake, na hayya al-falah, kisha ndio uongeze na utakaongeza kama ni sallu fi buyutikum ama mwisho wake. Lakini kuwata hayya ala salah na kuwata hayya al-falah badili yake kuleta sallu fi buyutikum, ulama wenye kutegemewa katika Imam Shafi wamekataa, wamesema kuwa haifai, itakuwa adhana haikusuhi. Wako ulama wengine ambao kwamba yani kauli zao sio number 1 katika Imam Shafi, wamesema kuwa yatosheleza badili ya kusema hayya ala salah na hayya al-falah, useme sallu fi buyutikum, sallu fi buyutikum. Almuhim, mambo haya manne tufahamu. Ya kwanza ni ziada gani ambayo wafaa kuongeza, sio kuongeza sallu fi amakinikum na mengine. Ni maneno, ni lafzi tano zimethubutu kwa mtume: imma sallu fi buyutikum, imma ala sallu fi rihalikum, imma ala sallu fi rihal, imma sallu fi rihalikum, imma as-salatu fi rihal. Hizi tano. Jambo la pili, mwenye kuadhini ni bora zaidi aweke mwisho adhana. Aweza kuiweka baada ya hayya ala salah na hayya falah, lakini bora zaidi aweke mwisho adhana. Jambo la tatu, ataisema mara mbili. Anapomaliza adhana ataisema mara mbili. Jambo la nne, mimi na wewe mwenye kutikia, tutaitikia kwa kusema la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Na katika hadithi imethubutu kuwa atakayeitikia hivi kwa ikhlasi, Mungu subhanahu wa ta'ala malipo yake ni kumwongeza peponi. Mungu subhanahu wa ta'ala aturuzuku pepo, aturuzuku husnul khatima inda al-maut. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.